wamekufa kule Kilifi. Wananchi mamia na mamia wameuawa kiholela kiholela kule Kilifi. Jukumu au kazi muhimu ya serikali yoyote katika dunia nzima ni kulinda maisha na mali ya wananchi. Hii serikali ya Bwana Ruto sasa imeonekana ya kwamba imeshindwa kabisa kulinda maisha ya wananchi na mali yao. Kwa hivyo wako na option moja tu ya kuenda nyumbani. Wangapi wamesema ya kwamba Ruto na serikali yake waende nyumbani? La mwisho. Asante. Baba, wakati ulisimamisha maandamano kwa muda. Tulisema ya kwamba sisi tuko tayari kwa mazungumzo. Lakini tumeona ya kwamba wana Kenya Kwanza hawana nia njema. Kwa hivyo tumeamua ya kwamba sisi kuanzia siku ya Jumanne sisi sote tutaelekea Central Business District ya Nairobi kwa maandamano ile haijawahi onekana dunia hii. Tutaonana na hao ana kwa ana. Mniruhusu nitambue wabunge alafu nialike seneta wa Nairobi aendelee. Kabla ya seneta nitaita chairman ya Nairobi. Haraka. Niko na naibu wa kiongozi ya walio wengi katika bunge ya kitaifa, Mheshimiwa Robert Mbui, ambaye pia ni mbunge wa Kathiani. Tuko na Mheshimiwa Otienda Molo wa Rarieda. Mheshimiwa Martin Ward Chief wa Ndhiwa. Mheshimiwa Kaleb Amisi wa Saboti. Mheshimiwa Rosa Buyu wa Kisumu West. Mheshimiwa Esther Pasaris wa Nairobi. Mheshimiwa Dr. Ivo Bara wa Kasipul Kabondo. Mheshimiwa